verse 8 ya kwamba nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako. Kwa hivyo anazungumzia kusanyiko, na ni kusanyiko ambalo yeye analijua. Hatufichiki mbele za Baba wetu, anatujua. Haufichiki mbele za Baba, anakujua. Na pahali pekine anasema anakujua na jina lako. Unaweza kuwa ya kwamba umedharauliwa. Naweza kuona kama wewe ni kana kwamba huna mbele wala huna nyuma. Unaweza kufika mwisho uone na ujidharau mpendwa. Lakini Baba anasema anafanya nini? Anakujua. Hatujulikani sana sisi watu ambao wanazungumza juu ya Yawe na Yeshua na pia juu ya Sabato na amri za Baba wetu. Hatujulikani sana. Lakini hata ingawa hatujulikani hivyo, Baba wetu anafanya nini? Anatujua. Baba anatujua. Na kuna neno hapo anasema ya kwamba kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Kwa hivyo hata ingawa uko na nguvu kidogo, anajua. Anajua basi ya kwamba huna nguvu nyingi, unazo nguvu kidogo. Lakini kuna kitu umefanya, umelitunza nini? Neno langu. Hata ingawa uko na nguvu kidogo, hukulikana neno langu. Baba tukuzwe. Hukulikana jina langu. Kama vile ambavyo tumeeleza, si majina ni jina. Hukulikana jina. Unajua tunaweza kwenda pahali pengine tukane jina. Kwa sababu tunaweza dharauliwa. Tunaweza kuonekana kana kwamba hatujui vile ambavyo tunaongea. Lakini hata ingawa tuko na nguvu kidogo, tumelishika neno la Yawe na hatukulikana jina lake. Baba tukuzwe. Wewe ulicho nguvu kidogo kwa sababu ya vile ambavyo umejembelewa na majaribio vile ambavyo tumeeleza. Kama vile Filadelfia walikuwa wamefinyiliwa na majaribio, mpaka wakaishiwa na nguvu, lakini walishika neno la Yawe, hawakulikana. Walishika jina la Yeshua, hawakulikana. Jina la Yawe litukuzwe. Na ndiposa hapo anasema sasa, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuuvuka. Baba tukuzwe. Ameweka nini? Mlango uliofunguliwa mbele yako. Baba tukuzwe sana. Hata ingawa uko na nguvu ndogo. Baba tukuzwe sana. Hata ingawa unaonekana kana kwamba hujulikani, Baba amekuwekea mlango uliofunguliwa mbele yako. Ni maybe haujauona, lakini na hujui uko wapi, lakini Yawe amesema ameweka mlango uliofunguliwa mbele yako. Baba tukuzwe. Yawe atupe hiyo hii mwaka. Baba tukuzwe. Yawe atupe ya kwamba umewekewa mlango uliofunguliwa mbele yako. Baba tukuzwe sana. Hata ingawa ni wa nini? Unajua hata imani kuna baadhi nyingine inasikia nikana kwa bai. Hilo ndio teketi kweli. Shalom. Yawe ule mwenda wako. Ni kwa sababu umeishiwa na nini? Na nguvu. Na hata ingawa umeishiwa na nguvu, jua, hata ingawa unaona giza, ya kwamba Yawe amekuwekea mlango uliofunguliwa mbele yako. Yawe has set an open door, no one can shut before you. Praise be to Yahweh. Milango ni aina nyingi wapendwa. Lakini nilikuwa naomba tufunguliwe kwanza milango ya kiroho. Our spiritual door. Praise be to Yahweh. Yaani tumekaa sana maybe tukiwa stagnated, hatujui Yawe sana. Hatuja kujua ina personal way. Unajua kuna hali ya kujua Yawe tukiwa kama kusanyiko, na kuna hali ya kujua Yawe wewe peke yako. Hata ukipelekwa jangwani ukiwa peke yako, you shall stand. Kwa sababu ya mnone Yawe ni Yeshua ina personal way. Praise be to Yahweh. Baba tusaidie kumjua katika njia omuntu amumene uwe mwene tikondo toleike. Shalom shalom. Tumumene pani na personal way. Atwe guolelinye.
Moshe, kuna wakati Moshe aliomba, nifunulie utukufu wako, nataka kukujua zaidi. Na Baba alifanya hivyo, alisema nitapita na utukufu wangu, lakini nitaweka mkono usinione, kwa sababu ukiniona utafanya nini? Utaishi. Na alipita mbele yake, kwa sababu Moshe alisema ningetaka kukujua, ningetaka kuonekaniwa na wewe. Hata sisi tuseme namna hiyo. Yohana 17:3 tunasema, na uzima wa milele ndio huu, ili wakujue ewe Yahweh wa pekee, na wamjue Yeshua Masihi uliye mtuma. Ni mzuri kujua uzima wa milele, tunaushika sasa by faith. Ikiwa hatuushiki sasa by faith, hatutakuwa naye. Shalom shalom. Na hali ya kushika uzima wa milele na kuujua ni kujuana na Baba wetu Yahweh sana, kujua mahusia yake na kujua mapenzi yake, na si Yahweh peke yake, na Yeshua mwanaye aliyemtuma. Haleluya. Amen. Hata Paulo katika Wafilipi 3, sina muda, mstari wa 7 na 10, Paulo anasema mimi ni Mfarisayo. Mimi nilisomea katika masomo ya Gamalieli. Akasema katika sheria mimi sikuwa na upungufu. Baba atukuzwe sana. Lakini akasema ningetaka sasa yote ambayo niliona kana kwamba ni mambo mazuri, mambo iliyo na faida, yote niliona kama ni bure bilashi. Baba atukuzwe. Ili nipate kumfahamu na kumjua Yeshua na kujua nguvu zake ambazo zilimfufua, ili hata mimi nikaweze kutimilika katika kufufuka kwa wale ambao watakuwa wamekufa. Baba atukuzwe sana. Paulo Mashauri anasema wazi ya kwamba angataka kujua Yeshua sana. Na ndipo waimbaji wakasema more, I want to know more about Yeshua. Oh, hallelujah. So that I may know about his righteousness, about his likeness, about his will. Ili ambavyo angependa mimi niwe kama yeye, angetaka kujua more about Yeshua. Praise be to God. Hata Kefa, Petro wa 2:3, mstari wa 17 na 18. Petro wa 2:3, mstari wa 17 na 18, anawasihi watakatifu ya kwamba you ought to grow. Don't stagnate. You ought to grow in the grace and the knowledge of Yeshua. Lazima tukue katika hali ya neema na katika hali ya maarifa ya kujuana na Yeshua Masihi. Katika Wagalatia 4:1 inasema wazi ya kwamba mtoto angali mtoto katika hali ya urithi unapatiwa watu wengine mpaka yeye aimariki ili apewe urithi. Sasa na sisi ni vyema tuimarike ili tupewe urithi ule Yahweh ametuwekea. Lakini tukiendelea kuwa watoto, ule urithi ambaye Baba wetu ametuwekea hautakuwa wetu. Baba wetu na tuimarishe, ili akituona wazi ya kwamba tumekuwa majua, anatupatia urithi wake. Jina la Yahweh na litukuzwe. Huo mlango mwingine ni mlango wa kueleza injili ya Yahweh. Baba tukuzwe sana. Baba wetu atupe hiyo neema na huo mlango wa kuhubiri. Si tu kwa sababu ya kuhubiri, lakini tupate neema ya mlango ambao umefunguliwa. Ninakumbuka wakati mmoja Sauli, kuna mahali ambapo alienda kuhubiri. Shalom. Lakini akiwa hapo akaona ng'ambo ile ingine aliota ya kwamba kuna mkono unamfanya nini? Unamuita. Wakati aliamuka huko ambako alikuwa akajua huku mlango utafunguliwa, kule ambako nimeitwa huko ndiko mlango umefunguliwa. Na wakati alienda huko, hakika injili iliendelea na kukawa na mazao. Baba wetu natukuzwe. Baba tunatusaidie sisi kusanyiko la Yahweh, atupe mlango ambao umefunguliwa mbele zetu, ili ya kwamba tukaweze kuokoa wengi na wengi wakaweze kujua ukweli huu. Yohana 15:7 na pia 8 inasema wazi ya kwamba, na 16:17 ya kwamba niliwachagua nyinyi ili mkaenende na mkazae mazao, na mazao yenu yakaweze kudumu.
Hatukuchaguliwa tu tukae hivi wapendwa. Ni vyema tuone ya kwamba kuna wengi ambao watajua hiki. Wewe unafanya kazi gani? Kazi si utia evangelism mahubiri. Hata wewe mama, leta mama mwingine. Wewe kijana, hubiria kijana. Wewe mzee, hubiria wengine. Walete wote ndani ya nyumba ya baba. Anza na kwako nyumbani. Anza na watoto. Anza na ndugu na dada. Walete wote katika ufalme wa Yahweh. Baba wetu natubariki sana. Haleluya. Ili ya kwamba wale walio wadogo, Isaiah 60 verse 22 inasema nini? Isaiah 60 verse 22, the least will become 1,000, smallest will become a mighty nation. In his time, I will do it. Praise be to Yahweh. Ule mdogo atakuwa watu 1,000 ni nini? Ni gili moja. Ule mdogo atakuwa hiyo gili moja, na ule ambaye ni smallest atakuwa mighty nation. Wewe kwako, wewe ambao unaona kana kwamba wewe ni mdogo, wewe ni hafifu, ndani yako kuna nation. When you believe in Him. Baba tukuzwe sana. Ndani yako kuna nation. Baba wetu anaona there are nations in you. Wakati una believe the name of Yahweh, in the name of Yeshua. In his time when we stand up for us to do what we are supposed to do, Yahweh anasema ya kwamba in his own time he will do it. But we must do our part and Yahweh do the best. Praise be to Yahweh. Hallelujah. Kusanyiko zetu Baba asipanue. That's my prayer. Katika jina la Yeshua. Amen. Atuletee wengi ndani ya nyumba yake. Atupatie kusanyiko nyingi hapa Kenya na hata nje yake. Hiyo ni maono na maombi yetu katika jina la Yeshua. Sisi hatuwezi na nguvu zetu, lakini Yahweh anaweza. Ametuwekea mlango uliofunguliwa mbele zetu. Kutoka wakati wa Philadelphia ndiposa walifunguliwa hata mlango wa kuhubiri na hata mlango wa kurejesha kule ambapo Walumi walikuwa wamefuja juu ya kazi ya Yahweh. Shalom shalom. Pale ambapo shetani ameharibu kazi ya Yahweh, ni sisi tuambuke sasa tukaweze kubomoa kazi ya shetani na tukaweze kujenga mapya maeneo ama kusanyiko la baba wetu. Then also in a personal way, katika mambo yetu is a divine providence and supply. Katika maisha yetu. Shalom shalom. Katika maisha yetu ya kawaida, katika familia zetu, baba wetu Yahweh awe our provider. Kile ambacho tunahitaji baba wetu na atupe. Hebu nisomewe 1 Chronicles 4 verse 9. Na wakumbusha hii kwa sababu mnajua. 1 Chronicles 4 verse 9 and 10. Hebu nisomewe pale. Ni cha Mambo ya Nyakati. Yes, wa kwanza 4 verse 9 and 10. Nne mstari wake ni wa 9 na 10. Inasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Na mamaye akamuita jina lake Yabesi, akisema kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Yabesi aliitwa Yabesi kwa sababu alizaliwa kwa huzuni. Nasema huyo Yabesi akamlingana Elohimu wa Israeli, akasema au kwamba ungenikaribia na kweli kweli kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Yahweh akamjalia hayo aliyoyaomba. Shalom shalom. Yabesi aliomba namna gani? Hebu rudia hiyo maombi ya Yabesi. Nasema huyo Yabesi akamlingana Yahweh wa Israeli, akasema kwamba ungenikaribia kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Yahweh akamjalia hayo aliyoyaomba. Praise be to Yahweh. Yabesi hata ingawa alizaliwa kwa huzuni, alijua Yahweh anasikia maombi.
na akaenda kwake na akamulilia, nipanulie mipaka uso wako na utembee pamoja nami. Biblia inasema Yawe akafanya nini? Akamsikia na akamjalia. Baba tukuzwe. Hata sisi Yawe asikie kilio chetu jioni ya leo katika jina la Yesu. Psalms 35 verse 27. Psalms 35 verse 27. There's a version that I like that he says, he delights in the prosperity of his children. Yahweh delights in the prosperity of his children. Ya kwamba Yahweh anapenda wakati watoto wake wanaendelea vizuri, wakati wamebarikiwa. Baba wetu Yahweh anafurahia. He delights in the prosperity of his children. Ndiposa Hagai 2 verse 8 to 9 anazungumza pale, anasema silver, anasema ingine gold are mine, says silver and gold are mine, and the glory of this house will be greater than the former house. Hallelujah. Baba tukuzwe. Hallelujah. You know, you are the temple of Yahweh. You are the house of Yahweh. It's my prayer that Yahweh touch you, so that the glory that you have itakuwa vile ulivyo sasa. And let the glory will be greater like what you are having now. Shalom. Shalom. Philadelphia ameambiwa uko na nguvu kidogo. Shalom, shalom. Kwa hivyo tunaonekana hafifu sasa, but I believe kuna wakati ambapo tutawekwa nguvu na Yahweh. That the glory ambayo tuko naye haitakuwa vile ambavyo tuko, kwa sababu Yahweh anatuchange na anatubadilisha. Kusanyiko zetu vile ambavyo ziko, tunatabiria sasa ya kwamba ataleta glory yobikirita. Wakati tunakuja pamoja kama kusanyiko, vile ambavyo tunaonekana, kuna vile baba wetu anaenda kubadilisha, kwa sababu kuna vile baba wetu atatenda. Shalom, shalom. Kama sasa sisi tuko na vision, Yahweh atupe pahali kubwa kuliko hapa. Na hiyo neno tunaomba. Shalom, shalom. Atutupalie mipaka, atupe kusanyiko kubwa, atupe shamba kubwa, pahali ambapo magari ambayo tutabarikiwa naye tutakuwa tukiyapaka ni katika maono na tumeandika kwa herufi kubwa. Shalom, shalom. Tunaamini Yahweh anatenda hivyo. Wale ambao watakuwa huko watakuwa na haya glory na vile ambavyo tuko katika siku ya leo. Tukisema hivyo tunasema hata kule ambako unashiriki. Shalom, shalom. Kwa sababu hata huko na sisi ni kitu moja, baba wetu atatenda makuu katika jina la Yeshua ambaye ni mkombozi wetu. Baba wetu na asaidie kila mmoja wetu, aupatie jambo la kufanya. Shalom, shalom. Anabariki kazi ya mikono yetu. Baba na tujalie na tuonekanie katika jina la Masihi Yeshua. Kuna neno nasoma ya kwamba mzee wa kanisa ni lazima aweze kuprovide kwake nyumbani. Shalom, shalom. Na ikiwa hawezi basi itakuwa hafifu. Yahweh atupaze. Baba tufungulie baraka katika jina la Masihi Yeshua. Tuweze kusimama na nyumba zetu na familia zetu na watoto wetu katika jina la Yeshua. Akina dada zetu na nyinyi Baba wabariki. Muwe watu wasipumani. Ule ambaye yako katika Proverbs 31 verse 10. Inasemekana yeye ni kama biashara, ni kama melikebu ya biashara. Yeye anatafuta mali mpaka ananunua shamba. Pamoja mbona. Hata nyinyi baba wetu awabarikie, muwe na mali yenu. Lakini si yenu kumashikana pia na wazee wenu. Isiwe ni asili. Baba tukuzwe sana. Lakini baba awabariki na wape mali yenu ya mikono yenu. Ukibarikiwa na wazee wenu, mpaka mnanunua shamba. Yes. Na unaambia mzee hii shamba ni yenu. Katika jina la Yeshua Masihi. Haleluya. Baba wetu atuondolee aibu. Amen.
ya umaskini. Hatutakuwa maskini milele. Come on somebody. Anasema anainua maskini, anamkalisha pamoja na nini? Na wafalme. Hiyo siku ikifika, when the time is due, Yahweh will do it. And it was Deuteronomy 8 verse 18. Inasema he gives us power to get to heaven. Shalom, shalom. Kwa hivyo Baba atufungulia mlango huu, anasema kwamba ni yeye, si bidii zetu. Baba tukuzwe. Ukibarikiwa si bidii yako, ni Yahweh amekupatia kibali. Ni Yahweh amekupa mema. Hata vile ambavyo unafanyanga leo, it is Yahweh who gives you favor. It is Yahweh who gives you power for his glory. Baba tukuzwe sana. Na tukiinuliwa, we do not worship our God. Tusiworship our riches. Hiyo ndio vitu ni Baba ametupa tusiziabudu. Yahweh asiondolewe katika possession yake. Yahweh atumu akiwa Yahweh, tumtukuze na mali yetu na mili yetu katika jina la Masihi Yesu. Nikimalizia John, the epistle of John. Wow. Verse 1 and 2. Inasema to my friend guys. And also now it's to you, my friend. Shalom, shalom. Shalom. It's my prayer that you may prosper. And you be in good health. As you are so prosperous. In this new year, may I be prosperous in everything. In the name of Yeshua. Amen. That's my prayer. Amen. May you prosper and you be in good health as you are so prosperous. In the name of Yeshua the Messiah. And so it shall be. In the name of Yeshua. So our theme is Revelation 3, 7 and 8. Jehovah he has opened the door for us that no one can shut. Praise be to Yahweh. He has opened the door for us that no one. Ametufungulia mlango ya kiroho. Baba tukuze sana. Tumjue, tuendelee kumjua, tuendelee kuzama katika maandiko, tuendelee kumpenda. Tusije watu wa kutela katika services. Shalom, shalom. Na bila sababu wapendwa, usikubaliane sababu mbili zinaisha bila kuwa mahali ambapo wewe unaabudu. Sababu mbili usikubali. Isipokuwa kwenda mambo kubwa ama umefungwa sana, usikubali. Kwa sababu ukiwa sabato 3-4, kuna vile ambavyo hamutaweza kukua na wengine. Shalom, shalom. Kuna vile ambavyo hamutaweza kukua, kuna vile utakuwa kivyako na hao utakuta wameendelea. It is good that we may grow together. Shalom, shalom. Kwa hivyo pale ambapo unashiriki unatia moto, pale ambapo upo tia moto kabisa. Ukiwa kijana tia moto mahali pale. Soka nili yako shaki gogona. Praise be to Yahweh. Tafadhali usikubali sabato mbili zinaisha pia kula mahali ambapo wewe unaabudu mkiwa na wengineo ili mkaweze kuwekana nguvu jina la Yahweh na litukuzwe. Kwa hivyo milango ya kiroho ikifunguliwa tutapenda Yahweh sana na tutapenda ndugu na dada, tutapenda kusanyiko zetu. Hata kukiwa na majaribio tutasiri kusiombea na tutasiri kusipenda. Shalom. Shalom. Unajua nasemanga hakuna kusanyiko la malaika. Si mnasikia nasemanga namna hiyo? Hakuna kusanyiko la malaika. The goodness that Yahweh has given you, stand with it in that altar that Yahweh has given you. Wewe ambaye huna mambo mengi, kuwa na mambo mazuri ya kushikilia kusanyiko la Yahweh na jina la Yahweh na litukuzwe. Kwa hayo mengi na machache, may I give you a prosperous new year in the name of Messiah Yeshua. Prayer request. Let us stand up, please. Tusimame. Najua sasa masaa ikifika hapo mbili naye ni mambo ya kuchoka. Shalom, shalom. Shalom. Wewe ambaye umeandika prayer request, nikitaka ushike kwanza ni wewe utaizungumzia ile mahitaji ulio nayo. Shalom, shalom. Shalom. Ya, kwanza nipeleke kwa baba yetu.
Maybe uiombee. Tumeambiwa Hezekia akaifunua mbele za nani? Mbele za Yahweh. Sifunue mbele za watu. Kwa imani. Our Elon alisema is a prophetic utterance before Yahweh. Na hiyo jambo litakuwa vizuri. Kwa hivyo niko ufupi wa maombi. Hata mimi nimeandika zangu. Jina lake ni kuu, matendo